بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد ومارنجينة نكتانك كا في بندفيتو ومسألة زكشريا kipindi kilichopita tulisimamia katika sharti la nne au la tano kati ya masharti ya udhu ambalo lilikuwa linahusiana na vitendo vya udhu katika sharti hili tulisema kwamba ni sharti mwenye kutawadha afanye vile vitendo vya kutawadha yee mwenyewe bimaana asisaidiwe na mtu katika vitendo vya udhu kwa maana kwamba ikiwa mukalafu badala hana dharura yoyote ya kumfanya ashindwe kutawadha ye mwenyewe kuosha au kupaka hakuna dharura yoyote akasaidiwa na mtu mwingine udhu huwa umekosa sharti na hukumu yake ni kwamba udhu ni bathil hapa tulijaribu kufafanua tukaeleza kwamba kuna pande mbili kuna baadhi ya vitendo ambavyo yaweza akasaidiwa mwenye kutawadha na kusiwe na madhara lakini kuna sehemu ambazo ikiwa atasaidiwa basi hudhuu utakuwa ni batili kwa sharti kwamba asiwe na udhuru ama katika hali ya udhuru hiyo ni hukumu nyingine na hapa tuliashiria katika vitangulizi kwamba tulisema kuna baadhi ya matendo ambayo yana si katika udhu lakini yana ni utangulizi wa udhu kwa mfano kuandaa maji mathalan ikiwa maji yako mbali kuyaleta karibu kwa hiyo tukasema kwamba hapa kuna vitangulizi ambavyo ni vya mbali na kuna vitangulizi vya karibu vitangulizi vya mbali ni kwamba ni vitendo ambavyo unavifanya vinasaidia katika kukufanya wewe uweze kufikia suala la kutawadha lakini bado kuna umbali kidogo na suala lauokama kama tulivyotoa mfano suala la kuandaa maji kutue, kutoka maji mfano kisimani bombani au sehemu fulani na kuyaleta sehemu ambayo unatakia, unataka au kuitumia kwa ajili ya udhu hii ni kitangulizi cha kuandaa maji na kuleta maji lakini ni mbali tukasema kuna kitangulizi kingine ambacho ni cha karibu kwa mfano mwenye kutawadha lazima amimine maji katika mkono ili aweze kutawadha sasa ile kubeba ma, kichombo cha maji na kumiminia mwenye kutawadha hii ni mukaddima kwa sababu kutawadha kwenyewe ni ile kuosha sehemu za udhu lakini hii kumimina ni mukaddima ni utangulizi sasa lakini huu utangulizi huu ni utangulizi wa karibu ni tofauti na ile kutoa maji sehemu mbali au la maji ya ni ya baridi mfano mtu akakuchemshia kwa ajili ya kutawadha akayachemsha au ili yapate kidogo fkuto au yapate modo, moto kidogo uweze kutawadha kwa mfano hii ni utangulizi lakini ni wa mbali hapa tunaposema kwamba e, baadhi ya vitangulizi vyapelekea udhu kubatilika ni vile vitangulizi ambavyo ni vya karibu kwa mfano badala ya wewe mwenyewe mkalafu kumimina maji kwa ajili ya udhu mtu mwingine akakusaidia kumimina maji hapa sawa japokuwa wanasema ni kitangulizi ya sasa yawezekana yawezekana hii kikawa ni kitangulizi cha karibu ya maulama ya fatwa zinasema kwamba hii ni makruh ina hukumu ya makruh lakini kuna kitangulizi ambacho kwa mfano umimine maji kwenye kiganja cha mkono au la Um, akusaidie katika kuosha uso au akusaidie kuosha mkono sawa kwa mfano unataka kuosha mkono wa kulia mtu kakushikia chombo anakumiminizia ile kwa ujumla inahesabika kwamba ni katika, umesaidia katika udhu na hivyo basi kama si mgonjwa hakuna maradhi hakuna kizuizi basi udhuule unakuwa ni nini ni batil kwa hiyo vitendo vya udhu inatakiwa wewe mukallaf wewe unaitawadha kama huna udhur wote wewe ndi ambaye utekeleze vile vitendo kuanzia kumimina maji mpaka kuosha au kumimina maji kwenye viungo na kupitisha mkono kwenye viungo hii haya yote inatakiwa wewe unaitawadha ndiye ambaye unatakiwa uvi matendo hayo uyatende kwa hiyo ikitokea mtu mwingine akakusaidia katika matendo kama hayo ina maana udhu wako utakuwa na ishikali udhu unahesabiwa kwamba ni nini ni batil kwa, kwa hivyo haitakiwi mtu akusaidie katika suala la nini la e, kutawadha au la tunaweza tukachukua kipimo kwamba pale ambapo ni kitendo cha udhu ni kitendo ambacho badala ya kukifanya wewe mtu mwingine kakusaidia au la mmekifanya wote wawili ina maana ukiulizwa nani aliofanya maana inajibu ni kwamba mmesaidizana katika kufanya kile kitendo ima katika kumimina maji katika viungo vya udho au la katika kuosha viungo vya udho sehemu zote hizi mbili ikiwa umesaidiwa au la mmesaidizana wote wawili wakati ambapo hakuna dharura ina maana udhu wa aina hii utakuwa si sawa na utakuwa ni batil. kwa hiyo sharti hapa ni kwamba ile utekelezaji wa vitendo vya udhu inabidi utekelezwe na yule mtu mwenyewe anayetawadha tunakuja katika masala nyingine kwamba sharti ni hili kwamba wewe unayetawadha kama huna udhuru wewe ndiye inabidi utekeleze yale matendo ya huhu kukiwa na udhuru hukumu yake ni ipi kwamba kwa mfano unataka kusali ni mkalafu anataka kusali hawezi kuosha mwenyewe ni mgonjwa hawezi kuinua mkono hawezi kujitikisa pale ni atatawadha vipi katika hali kama hii ya dharura ina maana fatwa zinase, inasema kwamba ikiwa mtu ni mgonjwa ana dharura na hawezi yeye mwenyewe kutawadha yeye kama yeye ina maana pale inabidi apate mtu wa kumsaidia apate mtu anaitwa naib katika udhu naibu katika udhu anakuja pale ambapo yule anayetaka kutawadha ana matatizo ni mgonjwa hawezi kutikisa mkono na vitu kama hivyo hapa inajuzu kumchukua mtu mwingine akamsaidia katika nini katika suala la kutawadha yani akamtawadhisha sasa katika suala la kutawadhisha wakati mwingine ina, inaweza ikapelekea kwamba ikahitaji mwingine kwamba sawa mtu yupo lakini hay, hayuko tayari kujitolea kwa ajili ya kumsaidia anataka labda apate ujira apate pesa sawa pia ikilazimika kufanya hivo kama huyu hata lazimika afanye vile kama hakupata mtu isipokuwa kwa ujira pia inalazimika fanya nini afanye hivyo hivyo basi wakati wa dharura inajiuzu na inafaa na inaruhusiwa kuweza kumchukua mtu mwingine akakusaidia katika udhu au akakutawadhisha ni suala ambalo halina ishikali sasa ni vipi atakutawadhisha utaratibu wake huu ndo ambao tutauelezea katika masala hii inayofuatia katika suala la kusaidiwa katika udhu kuna sura kadhaa zinaweza zikajitokeza kwamba mimi kama mimi labda ninaweza baadhi ya vitendo nikafanya mimi mwenyewe lakini baadhi ya vitendo sina uwezo wa kuvifanya mimi mwenyewe ina maana pale utachukua mtu naibu akusaidie au la yawezekana vitendo vyote aslan sina uwezo wa kufanya kitendo chochote katika vitendo vya nini vya udhu hapo itakuwa namna gani na maana katika hali kama hiyo ina maana yule naibu yule msaidizi atakusaidia ima katika kuosha uso pia kuosha mikono yote au la ikiwa huwezi kuosha atakusaidia katika sehemu za kuosha kisha yeye mwenyewe atapaka sehemu za kupaka yawezekana pia uwezekano wa yeye kupaka haupo kwa hiyo atakusaidia katika kupaka pia kwa hiyo taratibu zake ni zipi hii ni masala ambayo insha allah tunaielezea kwanza kabisa katika kusaidiwa ni kwamba yule anayesaidiwa ndiye ambaye anatakiwa atie nia ya udhu kwa mfano yule mgonjwa ambaye ndiye anayetaka kutawadha au kutawadhishwa na maana yeye inabidi atie nia yeye ndiye ambaye anatakiwa kutia nia ya udhu si yule anayesaidia hiyo ni nukta ya kwanza nukta ya pili ikiwa tujalie kwamba kuna kiwango fulani kwamba huyu anayetaka kusaidiwa anaweza kufanya nini eh, kuosha yeye mwenyewe hawezi kumimina maji mikononi kwa ajili ya kuosha lakini akisaidiwa na kamimi, maji yakamiminwa au yakafikishwa kwenye mikono ina maana mwenyewe uwezo kufanya nini wa kuosha hapa yule msaidizi atamsaidia katika kumimina maji ama suala la kuosha yulemsaidiwa au yule mtu yeye mwenyewe itabidi afanya nini aoshe hii ni sura ya kwanza sura ya pili ni kwamba hana uwezo wa kumimina wala hana uwezo wa kufanya nini wa kuosha yeye kama yeye ina maana sasa yule msaidizi atamsaidia katika kazi zote mbili atamimina yeye maji mfano usoni kisha atampitisha mkono sasa hapa pia yawezekana akawa ni kwamba hata, ana wezo wa kumimina maji usoni lakini pia achukue mkono wa yule msaidiwa ndio aupitishe wapi usoni kwa hiyo hapa kuna sura kwamba naweza nikayamimina maji kwenye mkono wa yule mwenye kutawadha na kuyamimina usoni hilo likiwezekana atafanya hivyo kwa hiyo atamimina maji kwenye mkono kisha kwa mkono wa yule mwenye kusaidiwa atamimina maji usoni na kisha nini atapaka au atapitisha mkono usoni hilo pia katika mkono wa kulia atafanya vile vile na mkono wa kushoto atafanya vile vile sasa ikifikia hatua ya kupaka ikiwa mgonjwa ana uwezo wa yeye mwenyewe kupaka atapaka kama kawaida hakuna tatizo lakini kama hana uwezo inamaana yule anayesaidia atautumia atamsaidia kumshika mkono yule ana mgonjwa anayesaidiwa kwa hiyo atamsaidia kwa kushika mkono wake na kusaidia katika nini kupaka mkono utakaotumika kupaka ni mkono wa mgonjwa wa mtu anayesaidiwa si wa mtu anayesaidia ikiwa lakini uwezo au uwezekano upo kwa hiyo atashika mkono wake kwa unyevunyevu unyevu ule wa maji uliobakia atamsaidia kupaka kichwani na miguu kwa mkono lakini ikiwa uwezekano wa yeye kama yeye mgonjwa pia uwezekano wa kupaka hamna uwezekano wa kuosha hamna kwa hiyo yu ina maana yule msaidizi ndiye atakayefanya nini hata kama itakuwa kwa kushika mikono ya mgonjwa pia uwezekano huo haupo ina maana sasa yeye ndiye atafanya nini atakayemsaidia kumimina maji kwa mkono wake aweze kufanya nini kumpaka lakini ikiwa ni kwamba uwezekano wa mgonjwa kutumia mikono yake kuosha upo na kupaka upo itafanyika hivo ikiwa imewezekana kuosha lakini kupaka haiwezekani ina maana yule anayesaidia katika hatua hii ya mwisho atachukua unyevunyevu uliokuwa katika mikono ya mgonjwa majimaji yaliotumika katika kuosha mikono atachukua unyevunyevu ule yule anayesaidia na kumpaka yule mgonjwa sehemu ya kichwa na sehemu ya nini ya miguu kwa hiyo na hapo udhu utakuwa ni nini ni sahihi na hakuna tatizo hivyo basi katika suala la kusaidia sura zake ni hizi inabidi ujue kwamba ni sura gani ambayo inatakiwa ikiwa sura ya mwisho ni pale ambapo mgonjwa hawezi kufanya lolote hapo tena vitendo vyote vinaweza vikafanywa na yule msaidizi ama pale ambapo mgonjwa kuna matendo ambayo yeye mwenyewe anaweza kayafanya hata kama ni baadhi yale anayoweza kuyafanya itabidi ayafanye mwenyewe na yale asoweza kuyafanya hapo tena atataka usaidizi au atasaidiwa na yule ambaye atakuwa ni naibu katika e, suala la udhu hivyo haya ni masala yaliokuwa nahusiana na sharti la almubashara kwamba katika vitendo vya udhu wewe unaitawadha wewe mwenyewe kama hakuna udhuru katika hali ya khiari wewe mwenyewe ndiye ambaye unatakiwa utekeleze vile vitendo bila kusaidiwa na mtu yeyote mpaka hapa inshallah sharti litakalofuatia inshallah tutazungumzia katika kipindi kijacho walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh يا خير هاد للأنام أنت الذي شرعت كل مشرف أنت الذي شرعت كل